Please free up Kenyan. Tafadhali kama serikali pia inaweza sikia tafadhali. Sijui is it television kama kuna watu walikosa wachukuliwe hatua. Lakini bwana wa Kenya wakuwe na haki ya kuweza kupokea habari bwana. Wajua wa Kenya wakikaa gizani. Wajua people are being punished kwa makosa ambayo hawakuifanya. Kuna mtu anaishi kama huko mali tu chipnyal. Sasa alifanya makosa gani? alienda urpak kweli. Please, for the sake of Kenyans, if the government can hear this, only to kwamba free up Kenyans, give them the freedom to get information. Ni ombi tu tafadhali. Wakenya wamelia sana. Haitakuwa vizuri sana manake. Masuala ya siasa na kuingizwa katika vyombo vya habari. Masuala ya siasa na kuingizwa Wakenya wote waweze kuumia. Unajua kuna Wakenya ambao we never even participated in the inauguration of Bwana Raila Odinga, and even they don't know hata hiyo kitu ni kitu gani. Hawajui. Wanasikia tu kwa radio, wanasikia tu kwa TV. But they are being affected. Unajua kuna wafanyabiashara wengi sana ambao wanatamani kuwa wanafanya advertisement zao, lakini wamenyimwa haki ya kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Biashara itadorora, uchumi ni mbaya bwana. Na tunaomba tu, ni ombi, mimi hili ni ombi langu binafsi, si la kituo hiki. I can ask, please, if someone is hearing me, talk to Mr. President. Talk to the CSs ambao wanashughulika. Tafadhali, Kenyans need to get information, especially kutoka huko mashinani. Wanaomba na wanalia kila siku, kila Mkenya akinipigia hapa. I'm not happy to hear Kenyans complaining. Na niko tu hapa naendesha kipindi. Wa Kenya nasema, oh, hii mambo ya kufungiwa, hii mambo ya kufungiwa, please. Give us the laws, tutafuata vile inatakiwa ifanyike. But please, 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 let Kenyans get information. Siku ya saba sasa, na baka sasa some Kenyans, wa Kenya advertisement za watu hapa zinaumia. Kuna watu biashara yao inaumia kwa sababu ya hili jambo. Kwa hivyo, we are asking, as I finish this program, na omba tu, please, let the government know. Jua labda mheshimiwa Eugene Wamalwa, you are around. Baada ya maziko, if you go back to Nairobi, mheshimiwa, please talk to the government kwamba on behalf of the Transoya people wanataka wapate nafasi ya kupeperusha habari, ya kusikia nini kinaendelea nchini Kenya. Jambo muhimu sana msikizaji, kwamba kila mtu apewe haki yake. Na wanasiasa hawa, mimi naishangaa kwamba kitu ambacho wa Kenya wanashindania ni kitu moja tu. NASA, sijui, I don't know if you are supporting NASA or you are part of NASA. I don't know what you think. I don't know if you are supporting Jubilee na huko pale, sijui unafikiria nini. Kwa sababu NASA, kitu ambacho wanasema ni kwamba tutaka tuongee, lakini wanaweka masheria nyingi. I don't support that. Lazima sisi wote, kila mtu akuje to a neutral ground whereby sisi wote tunaweza sikizana. Jubilee wanasema kwamba we are ready to talk. Hakuna mtu amekataa mazungumzo. Lakini cha ajabu ni kwamba masheria nyingi, kila mtu akishika msimamo wake. Hii ni kama ndoa. Watoto ndo wanaumia. I want to speak to the government, please. If you care for Kenyans, take some time. Calm down kabisa. Relax. Ongeeni na upinzani. Upinzani, if you are hearing me, Bwana Odinga, if you are supporter of Bwana Odinga, if you are a NASA supporter and you are hearing me, tell them to tone down. Shuke chini. Let them have a talk without putting hizi masheria nyingi wameeka. Because Kenyans are suffering at the expense of some few individuals in Kenya ambao they want their interests to be heard. Wanataka tu wasikie interests yao tu ndio wanataka wapate. I tell you, Kenyans are tired. Na mimi leo ni Jumatatu,
leo tarehe 5 nasema kwamba Wakenya wamechoka sana, sasa wamenyimwa haki ya kupokea habari tofauti tofauti na wamenyimwa haki kwa sababu ya siasa za nchi ya Kenya hii. Uchumi umeenda chini. Church leaders, if you are hearing me, if you are church leader, when you pastor, when you bishop, you are in the capacity of talking to these leaders. Talk to them. Hii mambo ya misimamo mikali tuachane nayo. Have a beautiful Monday. Enjoy.